Nani kwenye vijana wanapovaa nguo nyekundu usini. Kwenye Valentine Day vaa nguo nyekundu. Eh. Sasa inabidi uangalie mwili eh. Na vile ukivaa nguo nyekundu pale, unaweza kujua kipande cha M-Pesa kinaenda chenyewe. Ukiwa na msichana mzuri ambaye anakaa Masaki, automatically ana aibu. Sina muda wewe hivi yani, ende hata na mmoja kwa sababu mwisho kutoka Temeke. Wewe ndio unaona hiki. Kama kama ni siku ya panya pale. Na sasa panya hao bora ni wewe panya wa huko mimi niko nakaa huko mbezi huko ndugu. Au panya? Ah, panya wale jamani. Hivi nyumbani kwenu umeshakuwa na panya jamani? Panya in your house. Panya as a panya in a serious way. Yaani panya wenyewe wale, panya buku. Is inside. Yaani wote wanakuwa kama wamepanga mle ndani kwako. Wanasema yaani hata unaelekezwa tukae hichi ni chumba cha watoto. Hapo hapa inakaa video. Hapa wako panya. Hapo pia hapa tunaweka singuo hapa nini? Wale panya wale kama binadamu wenzetu wale panya serious. Panya wao ndugu. Ajaja. Panya tukiwa tupo sisi wenyewe tunahisi mule ndani tunatembea sijui nini, panya atokei, anaona nyinyi wote ni sehemu ya panya wenzao. Kuna baba yako unamheshimu kweli, panya anamuona ni panya mwenzao. Yaani anamwangalia anajiuliza, na panya mwenzao kitu panya ana kitambi, wanacheka wanarudi. Akija kuwatembelea mtu kutoka nyumba labda ya tatu au ya nne, akaja pale, panya watokee, wanajua hii ni mtaa wetu sisi panya. Wanamjua panya tulioko hapa. Sasa ukitaka siku hiyo panya watokee, aje mgeni mnayemheshimu. Unayemheshimu wewe na kumuogopa.